Aura, ilikuwa nakutafuta kina tukatulu unikopeshe 3K tu saifu. Oh, 3K? Eee, ndarudisha. Eee, ndapata kwa ile gunyone balance. Eee, saa. Ama, 5K. Iyo balance yako. Saa, saa, saa. Wada mchugilikio, unajua ni besti. Eee. Eee, ni kweke. Namba ni, ile tu yako? Eee. Saa, saa hii tu. Afu, sunajua lazima undipe by jioni juu kuna kazi. Aina shida, nitarudisha. Saa. Sindarudisha tu zikiwa hivyo. Ume, umeiona? Ba, ijafika bado. Inafika imefika. Hangi iko confirmed. Imefarm sasa. Sawa. So us let down ni jioni. Lazima, lazima. Thanks. Poa. 6 and a half hours later. Clear, clear. Mbona si nilipele deni yangu? Yeah, you're right, but this is a part time. Nilipe deni yangu. Acha usisema jioni. Tulia gani jioni? Na just see deni tuko na ube. Nisemani jioni. Every day you come, you come through. Hey! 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 Mbona ni wewe? Unaenda? Nataka kwenda hivi tao. Unaona? Twende. Bye, kwa hiyo ongea tapanga. Ni yangu basi. Yesu. Wow! Ni pedeni yangu. Acheni, ni pedeni yangu. Yeah.